Dodoma mambo vipi? Nina surprise yenu kubwa sana. Hapa kwenye simu yangu, online tuko na mheshimiwa, rais wetu, Mama Samia, piga kelele! Naomba niweke loudspeaker tuongee na mama. Mama. Ndio, Nandy, hali zenu? Salama mama, wananchi wa Dodoma wanakusikia. Haya bwana, waambie wananchi nimewakimbia kidogo na majukumu ya kikazi Dar es Salaam. Ningependa sana ningekuweko hapo siku ya leo. Tunashukuru sana mama. Mama anasema yuko kwenye majukumu Dar es Salaam, lakini angetamani sana awe na sisi leo. Nawaomba mfanye onyesho zuri la salama. Watu wote wafurahie. Malize salama sana. Asante sana mama, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa yote na tunasherekea na msemo wetu wa kazi iendelee. Tunashukuru sana. Sawa sawa, na mimi nawashukuru kwamba leo nikitimiza siku ya 100 mko Dodoma kutumbuiza vijana. Waambie vijana nawapenda sana. Piga kelele kwa mama! Mama. Okay. Nandy, turudi hapa kidogo, pia kuna waheshimiwa wako hapa. Naomba mic. Dodoma, kabla tujaanza show, mimi leo ndo ninafungua show. Sasa Nandy? Yes. Nandy, kwa sababu jukwaa hili ni lako na tuna mbunge wa Dodoma na mkurugenzi wa TTCL na rafiki yetu Anthony Mavunde mheshimiwa, waongee kidogo kwa dakika 2-3 alafu tuendelee na burudani. Karibuni mheshimiwa.